Unaitwa hapa nje. Na nani? Na mbaba mwingine simjui. Kwani nataka? Simjui wa kuja umuone. Kwani nani ameniita? Nilikwambia kulala ni ya wanawake na usikiangi. Sasa umeniamshia bure. Hebu tafuta kazi, hatuwezi ishi hivi aki. Ai we. Ukilala utakula usingizi. Acha nirudi nikupate umelala. Utajua aki ya nani. Kwa nini utafanya? Uwezi jua baku ulale. Zei, hiyo kofi ni mimi umegonga? Hapana, nimejigonga. Hey, my friend, hii nyuma utalala nikikufa. Wewe unataka tuishi aje kwa hii nyumba? Ufanye kazi. Juu mimi sitakufa na njaa kwa hii nyumba. She. Kwa hivyo ukinipiga kofi ndio unafikiria nitafanya kazi? Sawa, lala. Lala. Wewe kwani nisipofanya kazi ni shida yako? Hapana, si shida yangu na si shida yako, ni shida yai. Haifai kuwa empty. Inafaa kuwa busy pia. Nyenyenye, tuzoyane sister, hebu niache nilale. Hee, sawa, na utoze hapa kwa heri. Tuona mwenye atakufungulia. Lala hapo kabisa. Hey. Uweza yebu fungua yo mlango? Sifungui, mimi nimeenda ushago. Sa utaenda na pesa gani na una pesa? CS la fund. Okay, simi yangu. Oi.